Mwagie chai cha moto. Mwagie chai cha moto. Chai cha moto. Tumalize kabisa.
Wajima chakuna matasami kwa Mungu. Ah, tulia. Oye, mpaka swaiba. Swaiba hako kwa kukia chamo. Swaiba hako kwa kukia chamo. Kwa video kwa makini, tunayoza. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ilo nini ya ilo? Hey, ilo nini? Tulia. I'm not going to be able to do it. Kama ndo hivi. Simama. Simama. Ana wowowo. Aya. Ana ngongingo. Ana wowowo. Ana ngongingo. Ana wowowo. Cheza. Ana wowowo. Katika. Aya, kata. Kata. Kiatu chuku.